si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa. Pokea sifa. Inaweza kuhatarisha maisha, lakini we stand. Inaweza, na sisi tuko katika biashara. We are in our job. And our job today is to do what? To worship. Bless the name of the Lord. So I request mtu atupe wimbo mwingine wa sifa. We worship the Lord. I cannot deny God. Worship. If it calls to worship katika jela, then let it be. Bless the name of the Lord. Amen. Namna hiyo. Bless the name of the Lord. Amen. Let us forget about what is happening. Wamijengo wacha waendelee na nini? Wacheo wacha waendelee na nini? Na cheo, lakini wa ibada wafanye nini? Wafanye ibada. Waendelee na ibada. Tusimame na wao. Tusimame pia na wao. Haleluya. Ibada ni ya kusimama. Ibada ni fanye nini? Ni kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuombea watu because that is our responsibility. Bless the name of the Lord. Sisi tuinuke na tu. na zedi nyingi na tena zedi ya timu tongo wapeane hizi pia wao. Leo ni sisi baga saa zingine kubeba stamps. Ni shameful watu wenye wamejisanya wakatafuta uwanja wakajenga kanisa. Si kuna sheria ya public participation? Hao washirika hawakuhusishwa kwa vyovyote vile. Wanaamka Sunday wanakuta maaskari wamewazunguka, wanakuta orders zinazungushwa huku, wanaambiwa mambo ambayo hawajui, na wanaambiwa ati wachungwe na huyo pastor. This is very shameful. Serikali tafadhali, na registrar of societies come to aid ya mambo haya. Nashangaa kama Kenya kuna sheria. Nani huyo anaweza kuja akaamua ati atafukuza watu wengi kama hao? Watu wamejenga kanisa kwa sababu ya jina. Watu wamejenga kanisa, wamenunua uwanja, wamefanya kila kitu, alafu leo wanakaa kwa jua. I want to condemn hii maneno kwa the strongest words possible. And I appeal to registrar of societies. Kama hii kitu inaitwa Eagle Rice imekuwa ya kutenganisha watu, why should we build another Shakahola? Yes. We cannot build another Shakahola. Mtu hawezi toka huko akasema DNA yako Alpha na Omega. Hata kama lazima kuongozwe, kuna consultations, you consult. Why should you not watu wote, why should they not be consulted?
kanisa likae mtu mmoja ati kwa sababu that is the joy. I think hii kitu, please serikali, please koti. Na tunashangaa koti inawezaje kutoa orders wakati kuna order nyingine existing. A lower court inatoa order against another order. Ninashangaa, I need to be told. Hii kizungumkuti tunahitaji kuambiwa. Hii kanisa ilianza 209. Na kutoka 209 hii uwanja walikuwa wamelease. Alafu ikaendelea wakaanza kununua. Hii uwanja imecost around 8 to 10 million. Na ni hao washirika wamejenga, ilianza kutoka 209. Hii mjengo hata ukiangalia bado haijaisha. Hao mama wanauza sukuma, hao mama wengine ni wamama wa nyumba, hao mimi wengine ni housewives, lakini wanachangia pesa kidogo kidogo angalau wapate mahali pa ibada. Na leo wanaabudia nje. I think this is wrong. Leo tuko na viti vyetu, tumejenga washirika wamejenga jengo yao ili wajifunike kifuli, lakini siku ya leo tumeabudia kwa jua, wa mama wazee hata wengine wako hapa, imebidi tuombe viti ili waweze kukalia. Hii ni kitu mbaya sana, ni against, actually this is against humanity. Kwa maana sasa washirika wanazaje jenga kanisa na wakuja watolewe nje, waletewe mtu ambaye hawamjui hata hatutaki kuwa na shikaola nyingine hapa. Tuweze kutolewa mtu kwa bush atuletewe kwa kanisa, hiyo tumekataa. Kuna high court orders za Machakos, tulienda 2020 wakati kanisa limekuwa na mizozo. Askofu ameamua kuendesha kanisa kama property yake, na tukakataa, na orders kapeanwa, ikaambiwa ya kwamba asiindafie na ofisi na kazi za reverends hawa. So mchungaji wa hapa ni one of the plaintiff ambao alienda kotini. Kwa hivyo ikawa baada ya hiyo bishop akawa anabadilisha, anachukua pastors, analeta ana change kitu ambacho tumekataa. Na hapa ameenda pale Mapoko, ameleta mchungaji mwingine, washirika wamekataa, na kuna orders ilipeanwa na lower court, na tukasema tu abide na the court orders za lower court, na tunashangaa vile lower court inapeana orders against the high court. So siku ya leo tumekuja hapa tukakataane na hiyo mambo, tumekubali kukaa nje, washirika wamekuwa nje, na yule mchungaji ako pale peke yake na watu wawili. Hivyo tunauliza, hiyo ni haki kweli? Hiyo huwezi kawa haki. Hivyo tunaomba tusaidiwe, koti refuse orders ili washirika warudi. Leo tumeabudu kwa jua na tumeona si mzuri. Kanisa hili liko na watu between 150 to 200. Hata saa hii wale wako hapa ni around 50 or less. Kwa maana watu wamefurugwa, na kuwa na services mbili imeaffect. Yule pasa liletwa pale ako hapo ndani peke yake na vijana wawili ambao wako pale. So tunasema ya kwamba tunataka kurudi kanisa ni la watu, hata huyo bishop na hao secretaries kama mimi na wale wengine wanachaguliwa na watu, na walifanya AGM kama bila kutuita na bila kuita hao watu, na sasa wanataka kuimpose viongozi ambao wanakataliwa na watu. Hivyo wameweka makesi ya bure na accusations za uongo juu ya mchungaji wa hapa, na hiyo tumekataa na tunapinga kwa IST terms. Ama washirika mnasema namna gani? Hajatoa ndururu yoyote kujenga hapa, hajatoa ndururu yoyote kununua kiwanja. Hii ni kazi yote ya members, na ametoka. Hata kuna members wengine hapa walimuona first time last Sunday wakati alikuja hapa. So that is unfair, na kuna freedom ya association na freedom ya worship. Sasa wanataka kuimposiwa pastor. Tangu hii kanisa ianze wakati wa Emma ndio nilingia kanisa. Na tukangangana ni kanisa mpaka mahali tukafika hapo. Tunachanga pesa sisi wenyewe kama washirika, tunasaidiana na reverend wetu Wambua. Leona Nation Wambua. Tunangangana sisi wenyewe. Baadaye tunapata mwingine anajileta anajiita bishop. Na mimi sijaimjua hata sijaimuona. Hata huyu tunaletewa hapa tunaambiwa ni ndio pastor wetu. Watuondolee ule wetu atumjui na tujaimuona. Ile sisi tunaweza omba, tunaomba Mungu tu atusaidie na serikali tusaidie. Tuondelewe hii maneno kwa ajili hii sio maisha mazuri. Tunaabudu Mungu kwa jua, kanisa letu ndio ile. Sisi washiriki ndio tumejenga. Na hakuna mtu anaingia kwa kanisa kwa ajili ya watu watatu. Sasa hizi watu watatu wa kanisani ndio wamekaa kanisa. Kwa kanisa sisi wenyewe tumejenga. Tumeanza kutoka kwa hema mpaka mahali tumefika wakati kama huu. Tumechomeka kwa najua watu wamekaa kanisani. Tunaomba tu Mungu atusaidie tu
atuondolea watu kanisani yetu, tuendelee kama kawaida. Kama wako na makesi wenyewe, kesi zao ziko kotini, waende wakamalize shida zao nje, waache kusumbua washiriki. Washiriki waendelee na ibada kama kawaida. Hiyo tu ndio ningeweza kusema. Ni hatuna amani, hatuna furaha. Hii ni wiki ya 3 kama hatuabudu. Tunaingia wa kanisa, wanaingia, inabidi tutoke ndio wasitokee makesi ya uongo. Ndio amezoea kuwekea watu makesi ya uongo. Makanisa zaidi sijui hata shilingi ngapi ameharibu. Zingine ameuza, ameweka garage. Ingine ameweka car wash. Ingine ndio ameuzia Waislamu. Huyu ni mpinga Kristo. Lakini Mungu aliye mbinguni atajibu maombi yetu. Hii kanisa mimi niliingia 209. Juu nikiingia kijana yangu saa hizi. Kijana yangu mwenye sasa last born wangu ako na 14 years saa hizi. Na hakuwa amezaliwa. Niliingia ikiwa ya Emma. Na tukaanza kusaidiana sisi wenyewe. Hata kiwanja hata huyu mwenye anajita leo na hata ajui kiwanja imetoka wapi, hata gym ya ndani. Nitakutaka kuingia juu amezoea kubora vitu za watu. Awachane na sisi, endelea na maisha yake na endelea na kotini. Na zile makanisa amenyang'anya na ameuza, zingine ameweka msikiti, lakini ajue Mungu halali. Sisi tumemkataa katika hii kanisa. Awache sisi tuendelee na ibada yetu. Hi guys, how are you?